kwenye ukurasa wangu wa Director RG tutorial Swahili. Leo nina kitu ambacho nataka nikujuze ambacho ulikuwa ukijua, au kama unakijua unaweza kuongeza ujuzi kidogo kupitia kwenye tutorial zangu za Kiswahili. Lakini kwa siku ya leo nitakufundisha ni namna gani ya kuweza kutumia Magic Bullet kwenye Adobe Premiere Pro. Hapa nina material ambayo yako flat, lakini sio flat ile super flat, hapana. Ipo kawaida, lakini ni flat ambayo sio super, ni S-log ambayo haiko flat sana. Material yangu kama unavyoyaona yameshutiwa na Sony. Ninachokifanya nitachukua adjustment layer, nitatengeneza hapa. Baada ya kutengeneza adjustment layer, nitakuja kuipaste hapa kwenye footage yangu ambayo ni hii hapa. Nitakuja kwenye upande wa color. Nitakapokuja kwenye upande wa color, kitu cha kwanza tutaanza na basic. Katika kufanya color correction lazima tuanze na basic ili tuweze tukapata picha at least iwe na muonekano mzuri. Tutakuja hapa kwanza kwenye basic. Nitaanza na contrast. Contrast yangu nitaisogeza mpaka 90, at least 90.3. Niandike hapa 90.3. Nitakuja section ya pili. Umeona picha yangu sasa hivi imekuja kwenye uangavu. Ile tukifunga mara ya kwanza kama inavyoonekana ina vumbi, lakini sasa hivi kidogo kutumia contrast tumeweza kurejesha baadhi ya vitu. Nitakuja kwenye shadow. Kwenye shadow yangu nitaiongeza, nitaifanya 61.3. 61, ngoja niandike hapa 61.3. Baada ya hapo nitakuja sehemu nyingine kwenye black. Black yangu hii hapa nitaiweka, nitaipunguza ili tupate black yenyewe. Nitaweka 19.4. Hizi point huwa zina maana, ukiongeza kidogo point kuna vitu unaviongeza pia. Baada ya kuweka hapo, nitakuja kwenye saturation hapa, nitaiongeza saturation angalau kidogo iwe na muonekano, sio sana kwa sababu tunakuja kufanya pia kwenye kwenye colorrista ambayo inatoka kwenye Magic Bullet tutaipata pia. Nakuja kwenye effect yangu sehemu hii hapa, nitaandika hapa Magic Bullet, imekuja hii hapa. Nitakuja colorrista. Colorrista yangu naichukua na iapply kwenye adjustment layer. Baada ya kuapply kwenye adjustment layer, nitakuja kwenye upande wa effect hapa. Umeona? Baada ya kuja hapa, nitaanza na hii kwenye mid-tone. Hii hapa. Nitaanza na hue and saturate. Nataka niinue background ambayo ni kijani green, na iamshe hii hapa. Naivuta, naiamsha mpaka hapo. Baada ya hiyo nakuja, kwa sababu green ipo mpaka kwenye njano, yani kwenye haya majani kuna unjano, nitayaamsha tena. Nitaiamsha na hii njano kidogo at least. Umeona? Kidogo at least imepatikana. Green imeamka kama unavyoona. Na pia hapa kuna blue. Unaangalia rangi ambazo zipo hapa kwenye kwenye hii picha yetu, unaziamsha. Kuna hii blue ipo pia katika hizi zetu. Umeona blue imeamka. Naangalia rangi ya sura inapatikana hapa kwenye hii. Kuna hii hapa kinguo hichi. Ngoja tuiongeze na hii kidogo, sio sana. Na hii nyekundu kidogo, ingeingia hapa kidogo at least. Sawa. Umeona picha yetu imerudi kwenye formula. Pia na siwezi nikasema niweke green hii. Pia tunaweza tukachange kidogo at least
at least majani yetu tuyabadilishe rangi, tusiweke ile green, tuweke iwe na usnematic fulani hivi. Usnematic huo unakuja kuutafuta hapa. Kuna majani fulani hivi yanawekwa kama ya gold kidogo, at least tunapeleka mpaka hapa kutumia kwenye U and right. Kama unavyoona hapa, ngoja yapandishe kidogo. Yes. Mpenzi mtazamaji, nakuja kipengele cha chini hapa kwenye saturation kidogo, naongeza kidogo, sio sana, tupate picha yenye muonekano. Naisogeza kidogo, at least zisi affect picha yetu, at least sio mbaya. Kingine labda nakuja kwenye caves na inyanyua hapa kidogo. Nikinyanyua kidogo hapa dark, nairudisha kidogo kwenye dark. Na hapo muona kuna dark imeingia hapo, sio sana, kidogo tu, at least picha yetu iwe na muonekano mzuri. Muona nikija nikifunga ilikuwa flat kabisa, na nikifungua matokeo yamekuja. Na licha ya hivyo tumepata hii picha, lakini pia nina rati ambayo ninayo, nimeshaitengeneza, naweza nikai-apply pia kwenye hii image, tukapata pia matokeo tofauti. Light yangu ipo kwenye hii layer, naikuza, naiweka mpaka hapa. Naifungua. Hii hapa kama imezidi, na kuja kuipunguza kidogo, at least iingie, isiingie sana, lakini iingie kwenye picha. Naikuza kidogo. Hii light yangu mimi ni kali sana. Unaiweka, unaiongeza unavyotaka wewe, matokeo jinsi yanavyobadilika. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, tumetumia colorrista, tumeongeza pia na rati, tumeweka vitu kama hivyo ili tupate standard picture. Standard picture ndo kama unavyoona. Tunaweza tukaweka pia cinematic, lakini hatuna lengo la kuweza kukujazia vitu vikawa vingi. Tunataka uelewe kidogo kidogo na kitu kimoja kimoja. Leo tumeiapply colorrista kutoka kwenye Magic Bullet. Kuna film, kuna ruko, kuna mojo, kuna denoise, kuna vitu vingi sana vipo. Unatakiwa ujifunze taratibu. Siku nyingine nitakuja kufanya smooth skin tone, tutaifanyia smooth. Ni hapa, usichoke, usiondoke, baki na mimi hapa. Cha kufanya wewe kubonyeza neno subscribe ili tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa mafunzo yetu. Asante, mpaka wakati mwingine.